Yani mimi kaka mimi nakwambia mimi mwenyewe. Mimi bonge la ndovu. Hey. Yani kula kwenye avocado. Kwenye viwado yani mkate mkate wa Yesu. Mkate wa Yesu hapo ukiutazama. Mimi naula. Yani bonge lenyewe. Bonge bonge. Yani kula. Kwenye wali wa mpweka, kwenye ubwega wa mtaka, nyango za mtupu, kwenye mkwela, kwenye mkula la mkutu, kwenye upweke, na ukala wa mkundu, meza meza tu kando yake kaka. Wewe nini wewe, wewe unapeleka chakula ni kama utaiona tena. Wapi umeisha bana, tumueleze kitu kingine pale bana. Wewe wali bana. Mimi ndo nakwambia kaka. Wewe kaka. Wewe kaka. Wewe nini wewe bana, tengeneza wali haraka bana. Kaka, wewe tengeneza wali hapo, sikia. Nataka wali. Yani mitumbo inauma. Wacha nitilie chumvi. Ah kabisa kaka, nakuaminia kwa upishi. Ah mimi najua wewe nambari moja. Wewe nasikia wewe kapika huko China. Wewe kapika India. Kapika yani maeneo yote. Kule Japan kule. Japan ukapika ukapika maeneo tu mengi. Mimi kapika kwingi. Ah kabisa kaka, kapika najua. Mimi kapika kwingi, kapika mpaka chura. Ah. Kabisa, lakini si kwa leo hataki chura, tunataka tu viwalo. Hutaki chura? Hataki chura. Hapana, chura ziko hivi tu. Ukapika maeneo tu mengi. Nikapika kwingi. Kabisa kaka, pika, najua. Utawekisha wewe wachilisha. Yaani mimi namwambia wewe mwenyewe atengeneze wali tule, atengeneza wali wewe. Wewe ukatoka kijijini huko kuja na upuzi wako, tengeneza wali bana. Wanisumbua, nisumbua kaka wewe.